viongozi wote wale tuko nao siku ya leo, wananchi wote wa Kiambu, mjamboni. Mjamboni tena. Yangu ni machache sana. Kwanza ni mshukuru baba kwa hii mpangilio yake ya kuenda kila eneo akizungumza na waenyeji wa eneo hilo ndio waweze kujua mashinda yao. Kuna wengine kampeni yao ni kuzunguka tu kwa market bila hata kuongea na watu wajue shinda ni nini huko, ni kuendelea tu kuzungumza wao wenyewe. Hawajaongea na wenyeji huko wajue nani anaongoza hapa, shinda ya hapa ni gani. Pia baba ni kushukuru kwa partnership ile mmekuwa naye pamoja na president wetu Uhuru Kenyatta. Hii partnership ya kuleta Kenya pamoja, kwa sababu Kenya itaendelea kama tuna embrace wa Kenya wote. Kenya itaendelea kama kuna wale wa Kenya wanabaguliwa. Kenya itaendelea kama kuna Wakenya ambao hawana opportunity ya kujiendelesha. Kwa hivyo tunawashukuru nyinyi wawili kwa hii mpango ya Azimio ya kuleta Wakenya pamoja. Kuna wengine agenda sao ni kugawa Wakenya. Ndio unaona wakienda hata mikutano wakisema kuna Wakenya mandoa ndoa. Mkenya anaweza kuwa mandoa ndoa kweli kwake? Hata mgeni yule ako Kenya si mandoa ndoa. Hakuna mtu mandoa ndoa. Kwa hiyo hiyo fitina na siasa ya aina hiyo, baba tunakushukuru wewe umekataa hiyo. Na tunaona vile tunaelekea. Jana nilikuwa nimezunguka Rift Valley, Trans Nzoia, hata nilikuwa Zoi, nilikuwa na gavana Kimemia huko kwake. Watu wameanza kubandilika na kushika wewe. Ile propaganda na kasumba ilikuwa imewekwa inaisha, na naona tukielekea kule mbele kila Mkenya atakuwa na baba, kwa sababu Wakenya wamekuelewa kama shujaa ambaye amepigania Kenya miaka hii yote na ambaye lengo yake ni kuleta mabadiliko, Kenya iende mbele, Wakenya wote wawe na haki zao. Kwa hivyo sisi tunakuunga mkono tuende namna hiyo. Legacy ya Uhuru Kenyatta, zile kazi ameendelesha uendeleze nazo na uendelee kuongezea Kenya iweze kuenda mbele. Nikimalizia, kuna yale yametajwa ya kilimo. Ni kweli tumepiga hatua mingi kwa sekta ya kilimo tukiongozwa na President Uhuru Kenyatta. Lakini tunajua bado changamoto siko ambazo tutaendelea kuchangia na wewe kubadilisha. Mapato ya makulima imeongezeka, lakini kuna challenges ya competitiveness ya sekta yetu ya kilimo tukikompea na wale wengine. Ndio sababu vitu inakuja mingi huku na sisi hatuwezi kupeleka mingi kule nje. Tumekuwa tukizungumza na wewe, tumekuwa tukipanga transformation ya sekta, tukichikia kutoka pale President Uhuru Kenyatta atakuwa amewachia na wewe uweze kuendesha. Na mimi najua mpango ya kilimo uko naye, ulikuwa unatusaidia hata yale mengine tunafanya, na tunajua tukienda mbele sekta ya kilimo itanawiri na watu wa kulima Kenya, kwa sababu ni wakulima na watu wa biashara wataenda mbele zaidi. Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana waziri. Sasa ningetaka kumuita mheshimiwa Mwadhi atuonyeshe dakika moja waheshimiwa ambao wako hapa, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwadhi, tafadhali dakika moja. Azimio Azimio A. Wapi makofi ya baba? Asante sana. Yangu ni fupi. Baba, karibu Kiambu. Tumesema wewe ndio utashikilia nchi yetu tukienda mbele. A sober mind, somebody who is focused. Nataka kuwatambua ambao tuko nao hapa, wabunge ambao tunafanya kazi nao katika bunge la kitaifa. Nikianza na mheshimiwa Jude Jomo, Kiambu constituency. Makofi tafadhali. Kutoka hapo tuko na mheshimiwa Wanjiko wa Kibe, Gatundu North. Makofi. Alafu tuko na mheshimiwa Mary wa Maua kutoka Maragua. Haya, anafuatiwa karibu sana na mheshimiwa Peter Kihara wa Madhioya.
Haya, mwingine hapo akifuatia karibu ni Mheshimiwa Wangari Mwaniki wa Kegumo. Alafu tuko na Mheshimiwa wa muziki, Mheshimiwa Duati Ngoge Gataga. Haya ndio hiyo. Ah, mwingine tuko naye, tuko na Mheshimiwa Manje kutoka Kajiado North. Asante sana. Alafu tuko na Mheshimiwa Babu Owino Embakasi East. Asante sana. Tuko na mzee wetu pale bunge anaitwa Mheshimiwa Maina Wakamada. Asante sana. Tuko pia hapa na Senator Chipkizi ambaye ni Senator youngest, Senator Isaac Gedhua Wagoge. Haya, makofi kwake. Tuko na Mheshimiwa Mpuri Apuri, East Africa Legislative Assembly. Tuko na Mheshimiwa Ngayu Kioni kutoka Ndaragwa. Asante sana. Tuko pia na Mheshimiwa Ole Kenta Richard kutoka Narok North. Asante. Face of Kenya. Tuko na Mheshimiwa Honorable Jabir Shakir. Makofi kwake. Tuko na Mheshimiwa Ken Chonga kutoka Kilifi South. Tuko na Mheshimiwa Sabina Chege Maito wa Murang'a. Safi. Alafu tuko na Mheshimiwa Junet Mohamed Kinara wa ODM. Na pia tuko na Mheshimiwa promoter mwenzake wa BBI kutoka pande ya Dagureti, Mheshimiwa Dennis Waweru. Alafu tuko na Mheshimiwa Atandi amefika, makofi kwake. Na naona Mheshimiwa akiingia saa hii, Mheshimiwa Chachu Ganya.